Enforcement ikiongozwa na Sergeant Mohamed Musa. Anayefuata sasa ni Ban ambaye National Youth Service. Director of Music ni Inspector Patrick Mugwero, Deputy Inspector. Tutakuwa na Ban Display Tunes Entertainment ambaye ni moja ni I believe tu ni Kenya inchi yangu. Na mkono wa Bwana kwaherini wananchi. National Youth Service stage ni wenu sasa.